Asante mama. Nitaomba watumishi wa Mungu, nataka tuombe kwa ajili ya familia hii. Bwana asimame na aitendee mema. Asante. Jo. Tunataka tuombe kwa ajili ya familia ya seneta wetu, maskofu, tukae vile tulivyopangika. Asante. Bishop, utaanza maombi na Bishop utamalizia. Asante. Tuamini kwa maombi. Baba, tunasema ni asante, maana wewe ni Bwana. Hakika tumeona mkono wako, tumeona ushindi, tunasema ni asante. Tazama Mungu wa rehema, mtumishi wako amenyekea miguuni pako, Mungu wa rehema, akiomba kwamba mpake mafuta yako matakatifu, maana wewe ni Bwana. Ako na jamii yake, jeu na inua mikono yako, nikienda kinyume cha malibao atakaye nuka ya shetani, yaanze kumpiga vita katika kazi yake, na kataa katika jina la Yesu kuzika pale kushindwa. Anasema ni asante kwa ile kazi uliyempatia. Tunaomba kwamba fungua mlango wa baraka na ushindi katika nyumba yake. Visilani vya magonjwa muondolee, maana wewe ni Bwana. Asante maana umetenda, Jehova. Anapotenda kazi katika huduma yako ni la kumwila, Jehova. Inua watumishi wako, maana wewe ni Bwana. Asante kwa ile umetenda, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Pastor Nico Baga, General Superintendent, First Church. Basi tunaomba Mungu wetu ishie milele. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Bwana kwa siku njema ambayo umeipanga. Huyo ambao ameketi mbele zako ni mtumishi wako pamoja na familia yake. Tunakushukuru Bwana, maana ulipomulika kucha kwa kiongozi, ulimulika ndani ya familia yao, na ukamwona ndugu yetu Osozi Senator ya kwamba utamchagua akuwe kiongozi Vihiga, na tena unamulika umemchagua kwa kiongozi wa kitaifa. Mungu wetu, nakupa sifa na shukrani sana Bwana kwa ajili ya familia hii. Naomba Bwana ukawashike mkono wako. Katika Jamhuri ya Kenya, patia huyu mtumishi ni muumini wa kanisa la XK. Hii Biblia itakuongoza kwa mambo mengi, itakuondolea visirani. Kwa ajili yenu katika jina la Yesu, amen. Inua chini, inua Biblia chini. Asante. Yako hivyo kwa gari, utapewa hii ya altar. Asante, pigia seneta makofi mazuri bila kupoteza wakati. Mheshimiwa Right Honorable Raila Odinga, tungelipenda kwa niaba ya chama tukamuite chair lady wa chama chetu cha ODM aje tuombe naye kwa ajili ya chama chetu cha ODM. Madam Gladys Wanga pamoja na kiti chake tafadhali. Asante. Bishop Werima, keti. Tunaomba kwa ajili ya chama chetu ya ODM. Baba, katika jina la Yesu takatifu, takatifu Mungu wa Israeli, tumesimama leo kwa uwanja huu. Watu hawa tabaka mbalimbali wamekuja kushuhudia mambo haya. Tunaombea chama cha ODM, tukiombea Baba Raila Molo Odinga, kwamba Mungu mwenye nguvu, kiti ambaye iko mbele yake tunainyakua kwa jina la Yesu Kristo, kwamba
kwamba Mungu tamjalia afya, tamjalia nguvu ya kuongoza Afrika, nguvu za giza ambazo zinaweza kusimama kinyume chake tunakata. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba na hata kuamini. Mheshimiwa Right Honorable, kwa heshima kuu ningeliomba kwa niaba ya Vihiga County gavana wa Vihiga aje tuombe pamoja naye, kwa sababu Vihiga County juzi imepoteza katibu. Asante. Shika mwenyako tayari wewe. Na tuombe. Baba Mwenyezi Mungu na kwa kila jambo kiamini. Amen. Asante kwa hiyo kitabu nilikuomba. Ah, Mheshimiwa the Right Honorable Sir, I now want to welcome you yourself. The Right Honorable Sir, I now welcome you, sir, with the all three deputy party leaders of ODM. The three deputy party leaders. Now, the three deputy party leaders and chairman, the chairperson. Baba. Aya kidogo naenda pale niletee maandiko. Leta, yes. Simama nayo hapa. Yes. Mheshimiwa Raila, as a believer of SUK Church, I want to share with you this small scripture ambayo inaenda kukuongoza kwa safari yako ya AU. Umepigania taifa hili, umepigania wananchi, umepigania watu wa Kenya kwa kujitolea. Umelala jela, umelala njaa, umenyang'anywa haki, umedhulumiwa, umetusiwa, umedharauliwa. Hawa watumishi wamesimama hapa mbele siku ya leo kwa niaba ya Western leaders, wanasema wanakutakia laheri unapoenda kwa uchaguzi wa AU mwaka ujao. Na neno la Bwana linasema itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutii kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapotukuza juu yako mataifa yote na dunia zote, na baraka hizi zote ni kwa ajili yao na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa inji yako na uzao wa nyama wako na mifugo yako yote, utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa utokapo, na Bwana akubariki. Mheshimiwa, hizi baraka ziko nao. Enda upokee hiyo kiti kwa mpigo. Vile wewe unachukua kiti ya Kenya kwa mpigo, enda uchukue hiyo ya AU kwa mpigo. Na kusiwe na any roadblock ambayo itazuia victory yako. Tushikane mikono walio kando and senior clergy, songa hapa. Alafu usizuie kamera tafadhali. Follow the instruction, we learned about it as we pray. Thank you Bishop Harrison Msula, and Bishop will pray after we'll start. Na tuamini tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo,
ulimwambia Jeremiah, ulimuita kama angali tumboni mwa mama yake. Siku ya leo tunasimama mbele zako na Right Honorable Raila Odinga, ambaye Bwana amepigania taifa la Kenya, na sasa umemuinua aenda pigania Waafrika wote, wale ambao wamenyima haki zao. Mungu wetu ninamuombea, kwa maana alitoa maono yake hadharani mbele ya vyombo vya habari na mbele ya dunia nzima. Kwa hivyo ninamuombea Baba, atakapoondoka akienda Jehova, uwe pamoja na yeye. Maono ambayo aliona Baba itimizwe kulingana mapenzi yako. Utamshika mkono. Hakuna shetani atakayesimama kinyume chake. Hakuna utawala utakayesimama kinyume chake. Mungu ukamjalie pamoja na wale ambao wanafuatana nao na muunga mkono. Tunamuombea, tunaoombea Bwana Wakenya wote na taifa la Kenya liko nyuma yake, na Afrika nzima iko nyuma yake. Tuomba tukiamini kwamba utatenda, kwa maana wewe ni Bwana. Pokea sifa, pokea utukufu, kwa maana wewe ni Mungu mkuu unayefanya wanadamu watawale. Ulimtawaza Daudi alipokuwa anachunga kondoo, ukamtawaza Baba kuwa mfalme wa Israeli. Asante kwa ajili ya haya ambayo namtendea Honorable Raila Odinga. Taomba kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Baba, katika jina la mwanao Kristo Yesu, tunamleta mtumishi wako kiongozi wetu Right Honorable Raila Molo Odinga. Tunamkabidhi mikononi mwako. Tunakushukuru kwa ajili ya uponyaji ndani ya afya yake, hasa wakati huu anapojiandaa kwa ajili ya kiti cha juu. Tunaitisha malaika wanaolinda Afrika waweze kukuja na kuandamana pamoja nasi, ya kwamba afya yake haitakuwa mbaya. Bwana, utamzidishia maisha marefu, kwa kuwa neno lako linasema utatuzidisha maisha marefu. Naye maisha haya tunanena kwa ajili ya mtoto wako Right Honorable Amolo Odinga. Tunamkabidhi mikononi mwako, tunanena uponyaji juu ya mwili wake, juu ya mifupa yake, juu ya inyama za mwili wake. Asante mfalme ya kwamba umetusikia, katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen. Baba Bishop Haoya, shika Baba mkono pande hii, tumpeane kwa African Union na bishop wengine. Hallelujah. Asante. Hallelujah. Haya, tunasonga mbele kwa kamera. Haya, haya. Shika na nini? Shika na nyuma takwenda. Tuna Afrika yote tunapeana Baba atumikie Afrika, atumikie Tanzania, atumikie nchi zote 50 na kitu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Mema anayetendea wa Kenya, kupigania mama, pigania wa Kenya, ile maombi ambayo naombea wa Kenya, wacha aende atumikie tena Afrika. Tunakupeana mzee, wewe ni shujaa, shujaa wa Kenya, shujaa wa Kenya. Kenya tunakujivunia, afya yako isiwe na dosari. We bless the Lord. Asante Baba, asante Baba. All the best, all the best. Vijana oyee, vijana oyee, vijana oyee, munapenda Baba, munapenda Baba, munapenda Yesosi, munapenda Mungu. Asanteni sana. The Right Honorable, our prayer as a church to you and to the all leaders present here is that tuko na kilio kwa kama kanisa. Kanisa lime